This is your father? Yes. This is your father? Yes. Martin Omulama. Please Kenyans, help us get Martin Omulama. Mwambie akuje achunge watoto wake wanateseka. Our father left us 5 years ago. Even my little sister does not know him. We are suffering so much. And he is a lawyer. He knows the laws, but he does not want to do his duties as our dad. I have no grudges towards my father. I just want to tell him to do his duties as our dad. But hawajakuwa shuleni Geoffrey for 1 year. 1 year. Watu hawajafanya mtihani. Huyu mtu anazunguka na gari town. Mimi nataka hakuna ofisi Lavington. Yes, ni uchungu sana ukiona mwanaume ambaye ameachilia watoto wake wanateseka kwenye mtaa, hawaendi shule, ameacha bibi yake na watoto. Na wamekuja hapo akiniomba tu niwasaidie platform yangu ili watafute baba yao ambayo is an absentee dad ambaye anaitwa Martin Omulama na akona warrant of arrest. Wameonyesha ndio hii hapa ambao wamepewa na court, children's court. So naomba tu mjieleze, mam, huyu mzee wako ambaye anaitwa Omulama. Hebu mueleze, mtafute hapo, ambia Wakenya wakusaidie kumtafuta kwa sababu namba patikani, polisi wanamtafuta, amejificha. Jieleze. Hi Kenyans. Ongea kwa Kiswahili ile lugha watu wanaongea. Naongea kwa sauti. Habari zenyu Kenyans. Ninajua nimekuja kwa Geoffrey because I know Geoffrey anasaidia watu. Huyu ni bwana yangu. Ametutesa kwa miaka mingi na ile tu ati wanawake hawakujangi kuongea, but tumeona inatuumiza sana. Huyu ni mtu tulienda kotini, tukapewa warrant of arrest. Imekuwa ni last year. Vile nilipewa warrant of arrest, nikapeleka Central Police Station. Huyu mtu hakuishi kwa. Na si ati afanye kazi mbali, ako tu hapa. Alikuwa na kazi alikuwa na ofisi Lavington. Hapo awali alikuwa anafanyia kazi nani? Alikuwa anafanyia Raila. Ongea kwa sauti. Alikuwa anafanyia Raila. Alafu kuna ofisi nyingine iko hapa Lavington yana ilikuwa I think na sijabeba jina that office, but amekuwa na ofisi hapa Lavington. Akatoka Lavington ako saizi hapa town, but siwezi jua ni ofisi gani, but iko hapa Afya Center ofisi yake. So last year alishikwa hapo Afya Center. Akashikwa akapelekwa kotini, wakamuuliza ni kwa nini watoto hawajaenda shule, because watoto walikuwa wamekaa nyumbani for 1 year. Na wakati alikuwa kotini alichukua responsibility ama alitoroka bado? Wakati alitoka kotini wakati aliambiwa honorable magistrate alitoa, wakati alimuuliza ni kwa nini watoto wanakaa nyumbani hawajaenda shule na wewe ni advocate tu mkubwa, akasema ati sijui nini hakuwa anajielezea. So koti kamweka. So amewa neglect all through. Anaitwa nani mzee wako? Martin Omulama. Martin Omulama. Ndio hizi hapa makaratasi niko nayo na imetoka kwa the Republic of Kenya in the Children's Court at Nairobi. Kesi ndio hiyo. Martin Omulama, watoto wako wanateseka, hawajaenda shule, na hata mama amesema anataka tu watoto wajiongelee, amewapea consent wajiongelee. Tuanze na nani ajiongelea, atafute ambie babake kitu. Kwanza na wewe mkubwa, ongea kwa sauti. My name is Angel Shali. I am a TikToker and I am a dancer. I wanted to tell Kenyans to help me and my family. We are suffering a lot. My father left us. Sometimes we go to sleep hungry with no food, absolutely no food. Even my younger sister always stays hungry, no food. Even she always becomes sick and there's no money for her to be treated. So what I wanted to tell Kenyans is to help us. Even I needed to do my KPSEA. The school has said I pay my fees so that I do my KPSEA exam. Even the requirements I don't have for doing my KPSEA exam. Why? Why do you don't have those requirements? Because I needed to do for my KPSEA exam. You don't have money? Yes. Who is your father? Do you know your father? What's the name of your father? Martin Omulama. Tell them to help you look for your father, because he is not even picking phone. He has no phone. Have you ever talked to your father? No. So talk to him now, because he will be watching you today. Where he is right now, I want to tell Kenyans to find him and help us. So we are suffering a lot. Even my mother, she always even drink medicine. Sometimes I always tense that she'll come to leave us.
So what I want to tell Kenyans to find my father and to help us. Yes. Who is this the one I've googled? Yes. This is your father? Yes. This is your father? Yes. Martin Omulama. Please Kenyans, help us get Martin Omulama. Mwambie akuje achunge watoto wake wanateseka. And you want to say something to your dad? You also said? Yes. My name is Samson Omlama. I am asking Kenyans whoever are watching me right now. Me and my family are suffering so much. Our father left us 5 years ago. Even my little sister does not know him. We are suffering so much. He does not know where we are living, what you are eating, or even what you are wearing. And he is a lawyer. He knows the laws, but he does not want to do his duties as our dad. So I'm asking Kenyans to help us to go to school and help us with food. Even Honorable William Samoei Ruto, I am coming here before you to, I'm asking you to help us to go to school and to also have food. That's all. Now, you said you were kicked out of the house. What happened? That day we were thrown and it was at night, like 9 o'clock. We didn't even know where to sleep. So we stayed there. Who threw you out? The landlord and the police. Was that your house or your father's house? It's not the landlord, the father's house. The father's. So you were kicked out of your own house? Yes. He sent goons and people? Alita watu. Chief wa hiyo area na another police. Akasema tutoke nje na saizo nauliza chief kama wewe ni chief. Chief wa wapi? I think it is chief wa Donholm. Area gani? Hiyo chief anaitwa nani? Unamjua majina? No, but kini kimuona na zamjua. Wa Donholm. Akawafukuza kwa nyumba yenu na vijana na goons. Yes. So you slept outside? Yes. So right now you are sleeping in a rental house? No, we are sleeping at my cousin's house. Oh, so you are sleeping at a relative's place because you can't afford a house. Mpaka mama akona pressure, sukari zimepanda, anateseka kwa sababu ya depression. She's undergoing depression. Please, Martin Omulama, I know you are a lawyer. Naomba Advocates Association, kama kuna hiyo Law Society of Kenya, mtusaidie huyu mtu aweze kutake responsibility, ajipeleke Central Police Station ashikwe, ama mtusaidie ashikwe ili aweze kuchukua jukumu la kulea watoto wake. Watoto wanateseka, watoto kuja kwenye mtandao na mama sio kitu rahisi, ni kitu decision ambao wamefikiria sana. Wakakuja kwangu nikamwambia iwezekani, wakaniambia turuhusu tu tujiongelee tupate baba yetu. Martin Omulama kuja. Na peana namba ya simu wale watampata waweze kuwapigia. Ni 07 92 900 686. So, mumenipe hiyo consent, ndaweka kwenye mtandao wangu. Na hizi pia utanitumia kwenye WhatsApp, ni post kwenye mtandao ili huyu mtu aweze kupatikana. Sasa na pia na picha yake ili tuweke aweze kupatikana, aweze kurudisha watoto shule. Unafaa kufanya mtihani? Na pia Wakenya kama mnaweza saidia kufundraise school fees ya watu hii waende shule. Sababu hawajaenda shule mwaka mzima. Hawajaenda shule, wanafaa kufanya mtihani wa KPSEA, hawajafanya. Namba ya simu ya M-Pesa ndio support ya watoto waende shule. Please do something, these kids warudi shule. Alafu Martin Omulama tumtafuta ashikwe, arudishe responsibility, warudishiwe nyumba. Ile kitu wanaomba warudishiwe nyumba yao. Si nyumba yenu? Warudishiwe nyumba yao yenye walikuwa wanaishi. Ni nyumba ambao waliweza kupata wakiwa pamoja na mzee wake. Warudishiwe, watoto warudi kwao, waache kuishi kwa majirani, kwa relatives. Alafu pia aweze kutake responsibility ya kuwasomesha, kisha wakijisimamia anaweza ondokea sasa. Hata akichukua nyumba sasa baada ya kujisimamia afukuze bibi, watoto watakuwa wamejisimamia. But Martin Omulama ndio hii hapa, hii ni warrant of arrest na amepotea. Naomba askari wa Central, OCS wa Central na rafiki yangu tuongea na yeye aweze kusaidia huyu jamaa aweze kushikwa. Kaniambia niende police station. Report. Nilienda nikapeleka hiyo barua. Nilipopeleka hiyo barua. Ni kama huyo mtu anakula na hao CS. Sasa hivi ni 1 month. Last week nikaenda na watoto.
Wakaniambia it is another OCS amekuja. Ni mgeni amekuja. Ni mgeni amekuja. So wakaniambia hebu uko na namba ya kwenda kushika huyo mbaba. Nikamwambia mimi niko na namba but namba yake ni kama alibadilisha. Akaniambia niende nilete namba. Nikamwambia niko na ID zake zinaleta kwa nyumba. Kama tunaweza chukua hizi namba zake tutafute Safaricom. Tumtafute tumpate. Sasa nikaenda nikatafuta namba zake. Sasa nikapeleka kwa wakili akaniambia lazima iende kotini, hawezi track to mtu hivyo na namba. Lakini already mimi niko na warrant of arrest natoka high court na low court. So ni lazima tu hii kitu kama niko na warrant of arrest lazima tu afanye nini? Ashikwe. Sasa ni kwa nini nimeambiwa lazima hii affidavit ipelekwe tena kotini iende tena failiwa for 5 days. Wanataka 5,000. Ndio sasa emergency ndapatia apatieni barua ndio sasa huyo wakili aenda ashikwe. Na mimi niko nateseka na watoto. Watu hawajakuwa shuleni Geoffrey for 1 year. 1 year. Watu hawajafanya mtihani. Huyu mtu anazunguka na gari town. Mimi nateseka. Hakuna ofisi Lavington. Ofisi yake ya Kisco iko Lavington. na umepeleka askari huko kama amekataa. Mapolisi walikuwa wameniambia Central Police Station wameniambia chini huyo sisi ni mgeni. Na nimepeleka kosi mara ya kwanza kupeleka warrant of arrest. Nimepeleka warrant of arrest mingi, nilipeleka warrant arrest 1,071,000 100,071. Hawakuifanya chochote. Hata niliambia OCS mgeni. Nikamwambia tena nikaleta ingine 420,000. Hakuna hata kitu inafanyika. Na watu hawajafanya mtihani. Mtoto wangu hajafanya mtihani hata KPSEA. Sasa wewe niambie kweli, kusema tu kweli Geoffrey. Nataka mimi nifanye basi hata mimi nimekuja kwa tu kusaidia sasa. Sasa huyu mtu na namba yake ya simu yenyewe hauna yenyewe inaingia? Sina namba yenyewe inaingia na wameniambia nipeleke hii kitu kwa hii namba yake kotini tena ndio wafanyia affidavit ndio ndio magistrate afanye ni apatie ni order wapeleka police station wende tena wamtrack tena na Safaricom. Simtume boss yes. Naongea naye asaidie. Nataka tu tumweke kwa mtandao vile ulikuwa umeomba. Mimi nilikuwa tunataka umweke kwa mtandao, lakini unajua huyu ni mtu mwenye anaweza toroka akaenda sababu bibi mwenye amechukua na watoto. Ameoa bibi na watoto kutoka Tanzania. So ni kama anaweza toroka aende Tanzania akisikia, sababu ni mtu unaona kama anaweza ficha hii namba yake. Na unajua ni mtu wako tu hapa around, sasa mimi sijui penye yuko. Na watu wanateseka Geoffrey imagine nimetembea na miguu kutoka. Unajua nimetoka wapi Geoffrey? Unajua nimefika saa ngapi hapa? Nimefika hapa kwa kosa 3:30. Nimetoka kwa nyumba kuanzia 5:30 nikitembea na miguu nikikuja hapa nikasema enough it's enough. Unaishi wapi? Don't know. Hata mimi ndo nilikuwa nakutumia hizi picha nikwambia Geoffrey watu wao wana chakula, hebu nunua hizi deko zangu. Mimi ndo nilikuwa nakutumia hizi deko. Hizi vitu nilikuwa nanunua very expensive. So mtu akikuwa kana mtu anakuja kwa nyumba fridge kama yenye nimenunua 120, mtu anakwambia tena nipatie 20,000 ama 15,000. TV yenye nimenunua 100 and something, mtu anakwambia sasa unaona tu ni mwizi. Na sababu lazima watu uuze sababu ya watoto kukula. So sasa hiyo watoto wanakula kabisa Geoffrey. Mimi tembea na miguu Geoffrey. Uone hata nimefunga kitambaa nimekuja. Hata nani ananijua? Mimi nilikuwa na mkampenyanga. Anaitwa nani? Huyu mdisoka ananijua. Unaona sasa? Yes. Cool. Mimi nimechoka kusema tu kweli. Nimechoka na watu. Imagine Geoffrey silali. You know that I'm not sleeping. Sababu kimagine watoko kwa nyumba wanamka asubuhi, there is no food. Na baba anazunguka na gari. Baba anaenda kotini akikuja. Habari yes.
naomba unisaidie. Kuna mama hapa alipewa warrant of arrest ya bwanake ni wakili, na huyo wakili hapa around, lakini hasa the former team that ilikuwa hapo kuweza kumsaidia, na vile umeingia najua utamsaidia. Si mtume kwako tafadhali mama, umsaidie kushika na wakili. Namba yenye anatumia haiko. Anasema anajua ofisi yake mahali iko. Kama akuje kesho. Sasa mpea namba yako alafu utamguide. Sasa tamtuma alafu utamguide. Asante. So what you do, mom? Wacha nikutume kwake, tutamsaidia. Support you. Nakupatia hata 1000 kununulia watoto chakula na transport ya kurudi na ya kuja kwa OCS. Kama 2000 nitapea kama 2000 tutakusaidia mahali. Asante. Lakini sasa Geoffrey, mimi nitajinanga tu ukinisaidia pesa na baba watoto wako Geoffrey. Hata kuna siku Sagida amenipatia pesa nikakata Geoffrey. Nije ile life mimi nateseka, mimi nifanya nini sasa na watoto? Na mtu yuko si ati hayuko. Mtu yuko. Ninafanyaje? It's so beautiful. Pole mama, God shall open our way. Mungu afungua njia. Atashikwa. Jeni ndiye atashikwa. Si hata tukiweka kwa wewe ndio ulikuwa umerequest, tukikuwekea huyo mtu atatafuta, utasaidiwa kumtafuta. Mtu hawezi toroka. To proceed. Hiyo kitu mimi naona tu proceed, huo mtu aiko kwa mtandao wamenyang'anya license, sababu hakuna haja huyu wakili akae mbele ya kila mtu anatembea akienda kotini na ameacha nenda anajua law, yeye anajua kila kitu ya watoto, hata mkataa kuobei hata law yenyewe. Watu wanateseka nini mchongo hajafanya mtoni wake msea. Hebu wewe imagine amelitisa na watoto. Pole mama, nitakusaidia, nitaiweka. Yule umerequest bila dawa. Yule umerequest nitaweka, na najua Wakenya watakusaidia kumpata. If is genuinely, kama ni genuinely yenyewe ametoroka watoto wake, nitaweka. Na wale ambao mnatizama, huyu mama alikuja akiniomba mwekee bwanake ambaye ni wakili amemtoroka, na amemwachia watoto wanateseka waeni shule, ako na order za koti, amejaribu kumshika imesindikana kwa sababu hajapata usaidizi. Leo amerudi akilia tena. Sikuweka hiyo video kwa sababu nitaka kwanza tuhakikishe kwamba polisi pia wako aware na hiyo warrant of arrest kwamba iko genuine. So mama amekuja tena na ameomba na ameniambia niweke, msaidie kutafuta kwa bwanake. Please, yule atamwona msaidie sababu mama anateseka. Yeah. Tutakuwekea mama. Asante. Tutakuwekea vile umerequest. Yeah. So I'll proceed as she has requested, and another thing, another liability, another responsibility, she will carry it. Mom, in case of anything, utachukua hiyo, utabeba. Thank you. Thank you. Yeah, kwa sababu sitaki niweke nikuje kushtakiwa kwamba nimeharibia mtu jina na maybe upate si ukweli. So nitaweka, kama ni mzee wako utakai hiyo responsibility. Sasa It's okay. Sasa Ndio wakili mwenyewe. Ndio wakili mwenyewe. Kama anaonyeshwa. Ndio huyu. Ndio huyu. Mama mwenyewe ndiye amenionyesha, ndio huyo. Martin Omlama. So tutaweka kwenye mtandao ili wale wanamjua msaidia aweze kupata, aweze kulea watoto wake. Watoto wake wanateseka, wajafanya mtihani, nyumba hawajalipa, wanauza vitu kwa nyumba ndio wasurvive. Hata amekuja na mguu kutoka Dono Mati kwa ofisi aliamkia asubuhi. Mama ameteseka, amejifunga hata kitambaa kwa kichwa kama mtu ambaye mzee, ako mgonjwa, ako kwa madawa, ana hata pesa kununua madawa. Pressure ndio hiyo, sukari ndio hiyo, shida mingi mama ako nazo, amenieleza. So wale mtatizama, tafadhali share hii video ili Martin Omlama aweze kupatikana. Sawa.